Your Excellency, the President and the Deputy President, viongozi wote wa hii kaunti wakiongozwa na Governor, Bishop wetu na wahubiri wetu wote, members na washirika wetu wa kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Regina Mboro, mimi ni chairlady wa hii area. President wetu, mimi ni chairlady kutoka Kajiado hadi huko kwenu, huko chini kabisa. Naongoza hawa watu wa mama wa APCA. Asanti sana Your Excellency kwa sababu umekuja kwetu, na tutashukuru sana kwa sababu hujachoka na sisi watu wa APCA. Wewe na serikali yetu yako unajua mahali tulitoka na unajua mahali tunaenda. Kwa hivyo tuko na matumaini kubwa sana kwako na tunajua tutafika. Mimi ile kitu naweza omba tu viongozi, especially viongozi wao wengine, kwa sababu president wetu ametuonyesha vile tunaweza nyenyekea. Ni vizuri hata sisi kama viongozi tujifunze kunyenyekea ili hii nchi yetu iende mbele. Tunakushukuru sana bwana president kwa sababu umetuonyesha, na sisi sote kabisa kabisa tumekubali tutanyenyekea ili nchi yetu iende mbele. Tutakusupport na tutaendelea kukushika mkono pamoja na serikali yako. Watu wengine wote na sisi watu wa kanisa tupige makofi, magoti tuombe. Na especially sisi wa mama, mnajua sisi ni watu wa kuomba eh? Na mnajua tunaenda semina eh? Kwa semina tutaenda kuomba na kuombea serikali yako ili isimame na iendelee mbele. Asanteni sana. Your Excellency, I think I'm through. I only now request my bishop to come and say a word of congratulations to you because of getting time to come and fellowship with us today. Thank you. Haya, tupigie chairman makofi. Asante sana our national chairman and your team for joining the Nyandarua Faithfuls and the residents of this area to come and pray with us. And you also agreed to accompany our chief guest, the President of the Republic of Kenya. Kwa hivyo watu wa supreme, karibuni sana. Ningetaka tu, Your Excellency, kusema machache. Ya kwanza ni kukushukuru kwa sababu ulipata nafasi ya kuja hapa Dogino. Kama vile tu nimesema, tuko ndani sana. Ni wale watu ambao tunaona pengine hakuna mtu anaweza kutuona. Lakini tunashukuru sana kwa sababu umetufikiria kupitia viongozi na ukaona uje ushiriki nasi. Nasi tunakukaribisha sana katika jina la Yesu Kristo. Jisikie huko nyumbani, jisikie huko katika kanisa moja ambalo baro kila wakati linaombea nchi hii, linaombea serikali yako na linaombea viongozi. Jambo la pili ni kusema kama vile tumesikia katika mahubiri ya kwamba tunaponyenyekea mbele za Mungu, Mungu naye atatusikia na atasikia maombi yetu. Na kwa hivyo kama Wakristo wa eneo hili tutazidi kunyenyekea na kumuomba Mungu na kumuomba akaweze kutuongoza na akaweze kuongoza nchi ili mambo yetu yote iwe sawa. Jambo la tatu ni kuwauliza kwa heshima kuu Wakenya wote wanaopenda nchi yao tukaweze kuombea nchi hii. Kwa sababu Biblia inatuambia hakuna serikali yoyote inasimama bila kuongozwa na Mungu. Na kwa hivyo wakati wetu tu wa Kenya ni kuomba, kwa sababu yale yote tumeambiwa, yale yote ambayo tunahitaji tutakaponyenyekea mbele za Mungu na tumuombe, Mungu wetu ataweza kutusaidia. Tukiomba nchi yetu itastawi, tukiomba nchi yetu itaenda mbele na mambo yetu kama nchi itakuwa sawa. Kwa hivyo tunashukuru sana, asante sana Deputy President pia kwa kuja katika eneo hili. Pia tunakushukuru sana na tunasema asanti sana. Na kama viongozi wetu tunasema ni asanti
wale wote ambao wamehudhuria ibada hii. Na kwa sababu sitaki kuchukua muda, ningesema ya kwamba pia tumemkaribisha hapa, tuko na mchungaji mwenye parokia hii na mwenye kanisa hili, ambaye amefanya kazi gumu sana ili tuweze kuwa na maandalizi kama haya. Pia yeye tunamshukuru, na pia chairhead na chairman wa parokia hii, chairhead wetu wa parish hii na chairman wa parokia hii, Bwana Cyrus, tunawashukuru sana sana kwa kazi jema ambayo mmefanya. Mungu awabariki sana. Asanti sana waheshimiwa wetu, mmekuwa nanyi mchana na usiku, governor wetu na women rep, na mheshimiwa senator, tukijaribu kuona ya kwamba, na wote ambao wako hapa, tukiona ya kwamba mambo imekuwa sawa. Na kwa sababu sitaki kunena mengi, namuomba kwa heshima muniruhusu kupitia kwa His Excellency, nimuite naibu wa rais ili aendelee na hiyo programu ingine. Asanteni sana. Yehu betaguo.